Na jamii ya shirika la Standard Group iliungana na ndugu jamaa na marafiki waliokuwa mwanahabari wa KTN News Shadrack Mitty kumpa mkono wa buriani kwenye mazishi iliyofanyika kwao eneo la Shandiche Lugari kaunti ya Kakamega. Mitty alikuwa mwanahabari wa masuala ya elimu na ametajwa kuwa mchapakazi huku akifariki akiwa na umri wa miaka 43. Noel Nanjala na taarifa zaidi. Upande mmoja ulikuwa na hema la marafiki na upande mwingine walikuwa jamaa na marafiki ikiwemo jamii ya The Standard Media Group ambapo Shadrack Mitty alikuwa mwanahabari hadi kifo chake. Shadrack Mitty akimiminiwa sifa tele kwa utendakazi wake haswa kuhusiana na habari za elimu alizokuwa amekolea kutoa taarifa. Na alifanya vizuri sana katika mahojiano na baadaye akafanya hiyo kazi vile vile vizuri sana na kuhakikisha kwamba anafikia umma na anafanya zile taarifa za elimu kwa kina sana. Alikuwa ni mchapakazi. Binafsi nahisi nimempoteza rafiki lakini pia mshauri. Shadrack Samili Miti ameacha pingu kubwa. He was also a teacher when I was in school. He took me through English classes and indeed I got an A minus. Binti yake na mke wake walimtaja kama mtu aliyekuwa muhimu kwenye maisha yao, wakizidiwa na hisia walipokuwa kihutubia waombolezaji. I miss the time we used to chat in the house planning for the great projects. Now you have left me to work on them alone. So devastating. Dad, it's a pain that I have to let you go. I understand how hard it was for us. The pain you endure in your final days on earth. Wadau muhimu katika sekta ya elimu walimtaja kama mwanahabari mchapakazi ambaye alikuwa makini katika kuripotia masuala ya elimu. Aidha, utulivu wake na utayari wa kusaidia waliohitaji msaada wake ndizo kumbukumbu watakazomkumbuka nazo. Hakika Mungu ailaze roho yake mahali palipo na wema. Noel Nabiswa, KTN News, Nairobi. Nam.